anaendelea kwa kutufundisha na kutuelekeza juu ya ubaya wa dhambi au kosa la zina, la uzinifu, pamoja na adhabu yake. Unapozungumzia zina, maana yake ni kitendo cha mwanamke kumruhusu mwanamume ambaye hana mahusiano naye yanayotambulika kwa mujibu wa sheria kumwingilia, ila hali haruhusiwi kisheria kuingiliwa na mwanaume huyo, au ni kitendo cha mwanaume kutumia nafasi yake kwenda kumgharibu mwanamke na kutengeneza mahusiano nje ya sheria, halafu akamwingilia. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa zina. Sasa Qur'ani tukufu imekuja kuelezea qubhi jarima kuzina wahdaha wa hadduha, yani ubaya wa tendo la zina pamoja na hukumu yake ni nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani kwamba azaniyatu wazani, mzinifu wa kike ambaye ameruhusu kuingiliwa na mwanaume ambaye hajahalalishiwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia wazani pamoja na mzinifu wa kiume ambaye na yeye ameenda kumwingilia mwanamke ambaye hajahalalishiwa, sio halali yake kumwingilia kwa mujibu wa sheria. Fashlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda. Sasa huyu mzinifu wa kiume, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wote wacharazwe bakora 100. Sasa yako maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kosa la zina ameanza kumtaja mwanamke kisha akamtaja mwanaume, lakini katika kosa la wizi Mwenyezi Mungu ameanza kumtaja mwanaume kisha baadaye akaja kumtaja nani? Mwanamke, pale aliposema as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma. Si ndivyo Qur'ani inasema kwamba mwizi wa kiume na mwizi wa kike watakapothibitika kwa ushahidi, basi wakatwe mikono yao. Kwa nini huku ameanza kutajwa mwanaume na kwenye kosa la uchafu wa zina ameanza kutajwa mwanamke? Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba azina, fahishatu zina inda almar'a atbah, tendo la uchafu wa zina
zina kwa mwanamke ni baya sana kushinda mwanamume, na hii haimaanishi kwamba kwa mwanamume anaruhusiwa kufanya uchafu wa zina. Hapana, isipokuwa hekima yake ni nini? Ni kwamba mwanamke kwa asilimia kubwa ndiye ambaye anayehifadhi nasabu ya mtoto. Tumefahamiana vizuri? Mwanamke ndiye ambaye anayehifadhi nasabu ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo ikitokea yeye amechepuka kutoka katika ndoa yake na kwenda kuzini, maana yake ana nafasi kubwa ya kumpa mume wake mtoto asiyekuwa halali yake. Naelewa vizuri? Kama mwanamke kama leo katika dunia ambayo tunayoishi leo, dunia ambayo imekosa uaminifu katika majumba yetu, imekosa uaminifu katika ndoa zetu, maana yake kuna wimbi kubwa la watoto wanaopatikana, lakini ukija ukachunguza utaona kwamba watoto hao sio watoto wa halali wa baba zao waliomo ndani ya ndoa zao, bali ni watoto ambao wanaopatikana nje, natija ya kukosekana uaminifu wa mwanamke ndani ya ndoa yake. Anampata huko na baadaye anamleta katika nini? Katika ndoa, na wewe unaishi naye na kumlea ukiamini kwamba ni nani? Ni mtoto wako. Kwa hiyo katika kuweka sawa juu ya mfumo wa sheria za Kiislamu na malengo yake, huwa hifdhun an-nasli, ni kuhifadhi kizazi pamoja na nasabu yake. Ndiyo maana katika aya hii akatangulizwa mwanamke katika kosa la nini? La zinaa, kwamba ni uchafu mbaya sana kwa mwanamke. Lakini kwa mwanamume kutangulizwa katika kosa la wizi ni kwa sababu kosa la wizi linahitaji ujasiri. Kosa la wizi linahitaji nani? Linahitaji ujasiri. Na kimaumbile mwanamume ni jasiri dhidi ya nani? Ya mwanamke. Ndiyo maana ametangulizwa mwanamume katika kosa la wizi, asariqu wasariqa, mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakikamatwa wakathibitishwa kwamba ni wezi, faqta'u aydiyahum, basi wakateni nini? Mikono yao. Hii ni kutaka kuonyesha namna gani mwanamume anatofautiana maumbile yake na nani? Na mwanamke. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema as-saniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, fashlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda, iwapo watathibitika kwamba wamefanya uchafu huu, basi wapigwe bakora 100. Ndugu zangu, katika uchafu wa zina au katika makatazo ya aina yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, ni lazima kufahamu kwamba hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametukataza isipokuwa jambo hilo litakuwa na faida kwa wale watakaoliacha. Hakuna jambo ambalo ameliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
isipokuwa kuna faida kubwa kwa wale ambao watakaoacha kutekeleza. Na hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tulifanye isipokuwa vile vile kuna hasara kwa wale watakaoacha kutekeleza jambo hilo. Lakini patakuwa kuna faida kubwa ambayo itakayopatikana ikiwa watu watatekeleza na kufuata maamrisho hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo tuharamishia sisi na kutukataza juu ya swala zima la uchafu wa zina, alikuwa na hekima kubwa mno, hekima ambayo pengine kwa kipindi hiko, kutokana na uchache wa tafiti, watu hawakuweza kugundua kwa nini Mwenyezi Mungu anatukataza juu ya uchafu huu wa zinaa. Ikumbuke kwamba katika manii ya mwanamume, katika manii ya nani? Ya mwanamume, kuna kitu kinachoitwa sperm. Sperms ni mbegu za kiume zinazopatikana ndani ya manii. Tunaelewa vizuri? Sperms ni mbegu za kiume zinazopatikana ndani ya manii, na hizi mbegu mara zote huwa haziishi ndani ya mwili wa mwanadamu kwa sababu ya hali ya joto la mwili ambalo analoishi nalo mwanadamu. Kwani mtu wa kawaida, imethibitika kwamba mtu wa kawaida ambaye haumwi, akabiliwi na magonjwa ya aina yoyote, joto lake hufikia mpaka 37%. Hivyo hufanya kwamba mbegu hizi zisiwe na maisha katika mwili wa nani? Katika mwili wa mwanadamu. Wataalamu wa masuala ya production wamethibitisha, pamoja na gynecology, wao wamethibitisha, wanatueleza kwamba mshindo mmoja, kwa maana mwanamume anapotoa kadhia yake ile ya manii kwa mshindo huu mmoja, huwa umebeba takriban watoto milioni 200 mpaka milioni 300. Unafahamiana vizuri? Yaani unapokidhi haja yako, unapokidhi haja yako, lile tone lako moja la manii huwa limebeba watoto takriban 200 mpaka ngapi? Milioni 200 mpaka milioni ngapi? Milioni 300. Lakini
yanayokwenda au watoto wanaokwenda kulifikia yai ni 100 tu. Lakini anayefanikiwa kuingia katika fuko la uzazi la mwanamke, aidha wanaweza akawa mmoja au wawili, na mwisho wanaweza wakawa ni wangapi? Ni 4. Nadra sana ikatokea kwamba ni wangapi? Ni 4. Sasa wakati haya manii yanapotoka kwa mwanaume, huwa yameambatana na bakteria. Bakteria ni wadudu ambao kila mtu anao, awe ni mwanamke au awe ni nani, kila mtu ana bakteria wake. Lakini hawa bakteria huwa hawana tabia ya kuingiliana. Kwa mfano, mimi nina ya kwangu na wewe una ya kwako. Haya huwa hayawezi kukutana sehemu moja yakakubaliana kuishi pamoja. Sasa endapo mwanamke aliolewa mathalan, ambaye anapokea kila siku bakteria wa mume wake, tunafahamiana vizuri kwamba anapokea bakteria wa mume wake, hufanya maumbile yake kuwa yamezoea ile hali ya bakteria wa nani, wa mume wake kuishi katika fuko lake la nini, la uzazi. Lakini huishi kwa maana ya sehemu maalum ambayo huzaa matobo na hawa bakteria huenda kuishi mle. Sasa inapotokea kwamba mwanamke huyu anakwenda kuchepuka kwa mwanaume mwingine, maana yake anakwenda kubeba bakteria wengine ambao wanaotofautiana na bakteria ambao yeye amewazoea. Anakwenda kuchukua bakteria wengine ambao yeye amefanyaje, tofauti na wale ambao aliowazoea, ambao ni bakteria wa mume wake. Sasa mwisho wa siku bakteria hawa na wenyewe hutafuta maeneo ya kuishi, na hakuna isipokuwa yale maeneo ambayo hawa bakteria wa mume wake tayari wamekwisha weka makazi katika eneo hili. Kwa hiyo wanapokwenda na kuwakuta hawa bakteria wa awali tayari wamekwisha weka makazi, nini kinachotokea? Kinachotokea ni ugomvi kati ya bakteria ngapi? Wadudu wa aina ngapi? Wadudu wa aina mbili, wadudu wa mume wake wa kwanza na wadudu wa huyu ambaye yeye amekwenda kuchepuka. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo katika vita hivi, wale wadudu wa kwanza wanawashangaa wadudu hawa wageni kwamba mbona wamekuja tofauti na wale wenzetu ambao tumewazoea. Kwa hiyo kinachotokea ni vita baina ya wadudu wa aina ngapi? Aina mbili. Kwa hiyo vita hii hupelekea sasa mmoja kati ya wadudu hawa kufariki. Sasa wanapofariki, nini kinachotokea? Kinachotokea ndio uchafu ambao unaokuja kuleta maradhi kwa mwanamke, na mwisho wa siku mwanamke anapokutana na mume wake anaweza akamwambukiza nani? Akamwambukiza mume wake. Tumefahamiana vizuri? Anaenda kumwambukiza nani? Mume wake. Lakini inapatikana pia ile asidi ambayo kazi yake huwa ni kulainisha maumbile ya nani?
ya mwanamke. Sasa iwapo mwanamke amezoea kulainishwa na asidi ya mume wake, akaenda kulainishwa kupata asidi nyingine, maana yake anakwenda kuzalisha bakteria watakaosababisha magonjwa baina ya mke wake wa asili pamoja na yeye mwenyewe. Tunafahamiana vizuri? Hii huwa ina tabia ya kulainisha maumbile ya nani. Ndio maana leo ukimchukua mwanamke ambaye anayeishi na mume na mwanamke ambaye asiyeishi na nani na mwanaume, huyu anayeishi na mume, utaona mwili wake huo very flexible, kwamba umelainika vizuri kushinda yule mwanamke anaishi na ambaye asiyeishi na nani na mwanaume. Ndio maana hata tunasema kwamba ukitaka kuamini haya, hebu waangalie wale vijana wetu ambao waliolefti grupu. Tunafahamana vizuri, vijana wetu walioacha grupu letu la wanaume, ambao kwa lugha ya kisasa tunasema the Volkswagen. Zamani palikuwa kuna gari zinazoitwa Volkswagen ambazo injini yake ilikuwa nyuma. Tunafahamana vizuri, kwa wale ambao wameendesha magari huko zamani tunatambua vizuri, ilikuwa Volkswagen ina injini wapi? Nyuma. Kwa lugha ya sasa tunasema mashoga, kwamba kabla ya kuingia katika ushoga walikuwa ni vijana shababu richali, lakini baada tu ya kuingia katika ushoga, asidi walizozipata kutokana na athari ya kuingiliwa inayotokana na manii haya, maumbile yao yakafanyaje? Yakabadilika. Kwa hiyo nakutana na mwanaume ameregea, mwanaume anatembea anapunga mkono, sauti imefanyaje? Imebadilika mbele ya wanaume wenzake. Tayari yani kwamba maumbile yake yamekwisha badilika moja kwa moja, ni kutokana na sumu ya wadudu wanaotoka katika nini? Katika manii. Sasa hapa ndipo wanapothibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, az-zaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda. Mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume wote wachapwe bakora 100. Lakini zina au uchafu wa zina na dhambi ya zina ni moja kati ya mambo ambayo yameathiri sana katika jamii yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zipo hadithi zake nyingi sana ambazo anatueleza kwa lengo la kutaka kujiepusha na uchafu huo, lakini kwa lengo la kutaka tuache uchafu huo na kuweza kuchukua tahadhari juu ya kosa hili na uchafu huu wa zinaa. Lakini inazingatiwa kwamba zina ni katika maafa ya jamii yetu na ni katika matatizo makubwa ambayo yanayopelekea jamii yetu kuhiliki. Nafahamana vizuri, na hasa katika zama hizi ambazo tunazoishi nazo, kwamba inafikia mahala mzazi akimwona mwanaye hana harakati za kutafuta wanawake kwa kuzini nao, basi anamtengenezea mashaka, anakuwa na wasiwasi, huyu mwanangu kweli ni mzima? Jongoo anapanda mnazi kweli kweli? Mbona simuoni kwamba ana harakati za aina yoyote kama vijana wengine? Lakini kumbe anakwenda kumtengenezea nini?
kuwatengenezea majanga. Lakini hata wale ambao wanaofanya mambo haya wanapata sapoti ya aina mbalimbali kutoka kwenye jamii wanayoishi, lakini pia wamekuwa wakitayarishiwa hata mazingira mazuri ambayo yameboreshwa kwa ajili ya kwenda kufanya uchafu. Na hili tatizo ni moja kati ya matatizo ambayo hasatan hayabagui dini na wala hayabagui rangi wala kabila. Tunasema hiya min almashakil allati tuwajihu al-ummah au ad-dawla au al-mujtama biduni tamyiz ad-din al-qabila au al-muhafadha. Ni katika matatizo ambayo yanaikumba jamii yote, kwamba wao wote wanashirikiana bila kubagua dini, rangi au kabila au maeneo. Yaani ni maafa katika maafa yanayoteketeza jamii yetu kwa ujumla. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha, anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie nini? Msikurubie zina. Kukurubia zina wengi wamefasiri, kila mmoja kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Kuna mtu anaweza akaikaribia zina kwanza kwa kutengeneza tabasamu baina yake yeye na nani? Na mwanamke, au baina ya mwanamke na nani? Na mwanaume, akatengeneza tabasamu. Lakini pia kuna mtu anaweza akaikaribia zina kwa salamu, kwamba kila akimuona yule ambaye moyo wake ameugusa moyo wake, basi atataka afanyaje? Amsalimie, ila hali katika nafsi yake kuna jambo ambalo linamsukuma kufanya hivyo. Anatengeneza mazingira ya salamu. Lakini kuna mtu anaweza akaikaribisha zina kwa kuweka mau'id na mwanamke, kwamba wakutane katika maeneo ambayo wanaweza kutekeleza na kufanya uchafu huo. Kwa jambo la kwanza atabassum, ni kule kutabasamu. Jambo la pili assalamu, ni kusalimiana. Thumma liqa'u, kisha kufanyaje? Kisha kukutana na kutekeleza uchafu huo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kwamba tuhakikishe tunachukua tahadhari na kujiepusha kabla ya kwenda kutumbukia katika adhabu na kosa lenyewe. Anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa ukiyasoma haya maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba anatufundisha hata sisi viongozi ambao tumechukua mamlaka ya kuwasimamia watu, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sahihi ndani ya jamii yetu ambayo yatakayoondoa vishawishi ambavyo pengine vingesababisha hii jamii kuwapelekea kuingia katika nini? Katika zina. Ndio maana nchi za wenzetu zilizoendelea, mfano Uturuki au Indonesia mathalan, au Iran ya sasa, baada ya kufanyika mapinduzi ya Kiislamu mwaka wa 1979 wameweza kuweka mazingira salama ambayo yatakayoondoa vishawishi vya kuwafanya watu waingie katika matendo ya nini? Katika matendo ya zina. Mfano, katika daula ya Iran, katika nchi ya Iran
na nchi ya Uturuki ya leo. Kabla ya kuja kufanyika mapinduzi, nchi za magharibi zilikuwa zinakwenda na kufanya utalii katika nchi hizo za Iran.